113 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu atamtoa mtu mnyonge mavumbini. Ama namna gani? Verse 8 inasema Mungu atainua mtu fukara na maskini mpaka waketi meza moja na wafalme. Psalms 113 verses 7 and 8. Na mimi sijaandika Biblia. Nyenye mnanielewa? Hiyo ndio bottom up. Kuanzia pale chini, Mungu anasema atainua mtu ambaye ni mnyonge, fukara, maskini. And one day they will sit on the same table with kings. Nyenye mnanielewa? So, mtu asiwaambie ati kuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini milele, hapana. Hiyo ni injili ya shetani. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. So we want to change this country. And we are going to change this country together.